mambo ni matatu: uhame Kenya, uende jela, ama usafiri uende mbinguni. Ati mambo ni matatu: tunaenda heaven jela, ama tunaenda kifo ahela, ama itabidi nitafute pesa. Dona skia pi kama parabanda, steam zinapanda banda. Ukitestify minezagi inside, yani 2x2 tunawashawasha. Hey, mina bonda majini wanasepa, kwanza nikikaza maso kwa mbwenya, itabidi wende shimo.